Nafika hapa hata kicho nikuta huko hujui. Ni ulikuwa kipi? Eh? Kwa kipi? Mimi nimetoka huko. Nimekutana vibaka. Nafika hapa nyumbani. Mwanamke anataka vitu vya ajabu. Unaelewa eh? Vibaka gani? Vibaka amenua mali zako hizo ndio wao kusababisha kukosa. Wewe kama rigani mimi nimetoka ofisini. Ni ofisi wewe? Yaani wewe hujui ofisi yangu? Kama ni ndio ofisi? Kwa hiyo kama ni sio ofisi. Nimetoka ofisini. Mbona unadharau kazi yangu mwanamke? Yaani kama hizo zoleta uwizi. Wewe kwa mwizi ndani. Kwa mimi mwizi? Ndio wewe ni mwizi. Mimi mwizi. Wewe ni mwizi. Mimi mwizi. Wewe. Ona hizo kama mimi mwizi. Mume wako? Mume ondoka kabisa nimekufukuza kweli? Na ulikuwa naishi wapi? Kwa mka. Na unaelekea wapi? Kwa hiyo tukusaidieje basi? Ah, mheshimiwa. Vyote mko kama ona. Wewe vipi? Sawa. Kwema? Ah, kwema mzima. Naelekea wapi? Ah, fresh. Naelekea sehemu moja. Nyumbani. Nyumbani wapi? Nyumbani kwa sababu manifukuza. Mimi sina ni stuck naenda. Hapana sio. Ya mesha mesha. Stuck na nyumbani. Mesha. Alafu. Alafu nasikia. Go on siku na hela nyingine. Eh? Eh. Uko pale ndani? Eh? Nakupenda. I love you, eh? Nakupenda. Eh? Sawa. Ah, yani unarudi nyumbani. Mimi sasa wakati nasema ondoka wala sikumaanisha. Ulimaanisha sio shika na mtu. Hamna, mimi sikumaanisha. Alafu unakubali watu wanakuchukua hivi hivi wanakupangia kwenye pikipiki.